Aya, yeye anaitwa Yariti Muhammadi. Amekuja, ameguzaguza mafungu fulani akitia viraka, akidhania tatia vile yeye mwenyewe ametia viraka. Nataka kuanzia mahali amemalizia Wakorintho wa pili 11:14. Yaani ukijana akafundisha vizuri, kwa jina langu naomba upewe madrasa ufundishe hivyo. Soma 11:14 Wakorintho wa pili. Yaani kijana anaongea vizuri, wasikilize wapendwa wa Kristo kwa Waislamu. Soma haraka mwanangu. 11:14 inasema, wala si ajabu. Wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ndio akasema yule malaika niliyemsoma Mathayo 28:5, malaika akashuhudia Yesu alikuwa amekufa tena akafufuka. Akasema yule malaika si wa Mungu. Hivyo ndio alirudia na anarudia. Ni malaika yupi? Akasema hiyo Wakorintho wa pili 11:14, shetani anajigeuza na kama malaika wa nuru. Kumbe ukikaa malaika wa nuru unajua Yesu amefanyaje? Amekufa. Ukikaa wa giza unasema hajakufa. Ufanikiwe sana. Mungu akubariki. Hiyo ndio dalili. Ukiwa malaika wa giza Yesu hajakufa. Ukiwa wa nuru amekufa. Hapo anao vipi? Kwani mbona unafundisha vizuri mwanangu? Ndio nakwambia hii kanzu inakaa uniform ya kwale. Usiogope kwenda kanisani. Kisha akasema Yohana 8:24, niache nimtengeneze. Mimi sitii viraka hata kwa kwenda haraka. Yohana 8:24. Ali Yesu anakataa pepi dhambi. Sikiliza. Waislamu wajanja na waongo sana. Soma. Inasema kwa hiyo naliwaambia ni kwamba Yesu anasema kwa hiyo naliwaambia ni kwamba mtakufa katika dhambi zenu. Akaachia hapo. Hii aya imeisha. Nini kuzuia usimalize hiyo aya? Akaambia msomaji wake hapo, vaa miwani ya mbao usisome mbele. Simalize hiyo aya. Ni hakika watu watakufa kwa dhambi zao. Huu ni kweli. Kwa sababu gani? Maliza haya. Kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye. Msiposadiki Yesu ndiye wakupeka, kwanza wewe ndio utakufa kwa dhambi zako. Ovyo. Akazuia msomaji wake asimalize. Waislamu wachanje mwanangu, na hapa vile anasimai, anajua alitia viraka. Anajua ati anajaribu kuinua kulangeti juu azuie jua isiangaze duniani huyu. Kisha akaja akasema hivi, ati hakuna mahali Mungu kasema Yesu afe. 18 Yohana 11. Wakati Petro alijaribu kuzuia Yesu, ama wakati Yesu aliomba, Baba kikombe hiki kiniepuke, lakini si vile nipendavyo, mapenzi yako yatendeke. Mapenzi ya Mungu yalikuwa yapi? 18:11 Yohana. Basi Yesu akamwambia Petero, aje rudishe upanga alani mwake. Safi. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Halafu kwani Kiswahili ndio shida? Mungu alikuwa Mungu alikuwa amempa kikombe ndio Petro. Yesu anamwambia Petro, unanizuia nisinywe kikombe Baba amenipa? Alafu yeye anakuja anasema hakuna mahali. 12:38 Mathayo. Sisi chochote alichozungumza hapa na kuweka viraka viraka visivyo. Tuna haraka 12:38 Mathayo. Haraka 12:38 hii hapa. Soma. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo endelea wakamjibu wakasema, ndio mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Twende. Akajibu akamwambia, vipi kizazi kibaya na cha dunia? Naam. Chatafuta ishara? Ndio. Wala kitapewa ishara? Ndio. Ila ishara ya nabii Yona. Ehe. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku. Wa wasikizaji waole kasasi. Kama vile, rudia hapo. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Hii Kiswahili nayo ni ngumu kuelewa mashine. Kama vile Yona alivyokaa, kama ni kilinganisho, kinacholinganisho siku tatu. Yaani hivi niseme huyo ni mrefu ama ni mfupi kama nyundo? Hivi hapo na meno mbili na tobe zumani ya? Yaani Kiswahili taabani. Kumbe Kiswahili kifika kwa Waislamu kikagonjeka kikakufa. Hawashiki jojo. Yaani wanalinganisha siku tatu.
tatu. Si hali ya kukaa hapo. Vile Yona alikaa siku tatu na Yesu atakufa siku tatu. Mwisho wa kilinganisho. Alafu huyo anakuja. Ndio mimi kila siku nashukuru Mungu alinisaidia nisiwe mwalimu na sana sana wa primary. Kama wanafunzi ningekuwa nao nishambuli hii. Ningegoma. Kisha akaja akasema basi wa Kristo, oh baba yenu basi ni ibilisi maana ndiye muuaji. Akasoma Yohana 8:44. Acha nikutengeneze. Soma haraka. Aya 8. 44. Soma haraka mwanangu. Aya ni nayo. Naam. Hii hapa inasema. Ndio. Nyinyi. Ndio. Ni wa baba yenu ibilisi. Safi. Na tamaa za baba yenu. Ndizo. Mpendazo kuzitenda. Maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Na wala hey, hakusimama katika kweli. Asante. Kwa hiyo ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Akasingizia basi sisi wa Kristo tuliomuua Yesu baba yetu ibilisi. Kama ni hivyo shehe itakuwaje 19:11 Qur'an. Kama wauaji wote baba yao ni ibilisi na itakuwaje 19:11 Qur'an. Haraka mwanangu. 9 au 19. 9:11 Suratul Toba. 9:11. 9:11. Baba anaanza kuulizana maandiko hapo. Niko peke yangu nitawanyoosha taratibu. Tena mwanangu. Haya ndio. Inasema Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nini? Nafsi zao. Safi. Na mali zao. Ndio. Watoe nafsi zao na mali zao. Ndio. Katika kupigania dini. Teremka. Ili na yeye awape pepo. Yaani Waislamu watoe nafsi zao na mali zao ila Allah wao awape pepo. Endelea. Inazidi na kusema. Na nini? Wanapigana. Waislamu hawa wanapigana. Katika njia ya Mwenyezi Mungu. Teremka. Wanaua. Atoisema wanafanyaje? Wanaua na na wauaji wote baba yao ni nini na nani kulingana na huyu? Simaliza hapa mbona kiumizi? Baba yao ni ibilisi. Kumbe baba yao ni ibilisi ovyo. Hao watu usicheze na wao, Mungu wao shetani. Maana wauaji. Si mimi nasema Qur'ani inasema Bwana Yesu asifiwe wapendwa wa Kristo. Hapa lazima kieleweke. Kuna mnaogopa kusema ukweli? Rudi katika Qur'ani. 5:56 Qur'ani hii nyingine ya Madia. Maana Qur'ani nimeleta hapa zisizo za kawaida. Zingine zimepakia hapa tu. Soma. Aya, Qur'ani hii. 5:56. 3:56. Safi. Haya. Enda ukurasa wa 109 juu ya muda, dakika imeisha. Kuna alama hapo tamidi yake. Unasemaje? Kuwa na biisa. Qur'ani inatuambia hivi, na hao wakija wakanusha hayo maneno. Kuwa na biisa amekufa, hapi amekufa. Ni jambo la hakika kabisa. Ni jambo la hakika kabisa. Lisilo na kinyume. Sasa mimi nikuzoeze zote. Unajua sehemu kubwa hapa si Qur'ani ni Ahmadiyya. Kwani Ahmadiyya ni kitu Qur'ani ipi? Ipidie nasoma ama ni Qur'ani. Leo kataa Qur'ani zenu. Inua juu. Hii ni Biblia. Inua juu msomaji. Inua juu. Hiyo sasa angalie. Hii ni Biblia. Ovyo. Si ukuje usome ingine ikanusha hiyo ndio tujue Qur'ani ni uongo. Inasema hii kikanusha hii. Yaani unafikiri Uislamu ungekuwa ukweli na Qur'ani vile tumechakura chakura hivi tungebaki katika Ukristo? Tuligundua hakuna lolote hapo. 16:25 Qur'ani. Safi. Qur'ani. Kwanza leo shehe analalamika sana huyo. Huyo akikubali upatisho tunapatisha na maji moto. Dhambi zake zote mpaka na palini. 16:25. 16:25. Naomba jina la kwanza ni kukadineza. Tuna mwanangu. Haya inasema. 16:25. Qur'ani inasemaje? Bismillahirrahmanirrahim. Safi. Wanapoteza watu hivi? Kuna watu wanapoteza watu hapa Olekasazi hivi ili wabebe mizigo ya madhambi. Ili watu wabebe mizigo ya dhambi. Yaani madhambi yao siku ya kiyama. Yaani kuna watu wanapoteza watu hivi ili siku ya mwisho watu wakabebe dhambi zao. Inazidi na kusema. Naam. Sehemu ya mizigo ya wale wanapoteza bila ya kuwa na elimu. Kumbe hao watu wanaopoteza watu wabebe mizigo ya dhambi siku ya mwisho, ukiangalia hao watu sambuli hii hawana elimu kulingana na Qur'ani. Kwa sababu
sababu Biblia inasema aje 55 Zaburi 22 soma. Hali mada tamu nzuri. Zaburi, maana mizigo inastahili kupelekwa wapi? 55:22 Zaburi. 25, lakini Waislamu wanabaki nazo. Twende. 22. 55:22. 55:22. Safi. Enda haraka. Haya, 55:22. Safi, nasema hivi. Naam. Umtuke Bwana mzigo wako. Biblia wakati Waislamu wanadanganya watu hapa leo ili wabaki na mizigo yao siku ya mwisho. Biblia inasema mtwike Bwana mizigo yako naye atakutegemeza. Haya, atakutegemeza, yani atakusaidia. Huyo Bwana ni nani? Ukisoma Yohana wa Yohana 13:13 Yesu anasema mwananiita Bwana tena mwalimu, nani mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Wewe ndio kwa maneno nzuri. Kwa hivyo Yesu ndiye anapewa mizigo. Waislamu mkipaki nayo mizigo ya dhambi, maana hamuna elimu, Biblia na Qur'ani inasemaje? 20:100-200. Qur'ani hiyo. Wanaobaki na mizigo ya madhambi siku ya mwisho wapi? Kasema ananiangalia na huruma. Wewe mwanangu, 20. 20 anza na 100 Qur'ani. 100. Hey. Inasema. Safi. Hey, Bismillahirrahmanirrahim. Enda mwanangu. Watakao jitenga nayo. Hey. Basi kwa yakini. Naanza na 101 juu ya muda. Watakae humo adhabuni milele. Anza na 100. Anza na 100. 100. Anza na 100. Watakao jitenga nayo. Hey. Basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama. Nini? Mizigo ya madhambi. Kuna watu wamejitenga na kumpa Yesu mizigo siku ya kiyama wataibeba. Qur'ani inasema, teremka. Watakae humo adhabuni milele. Wakibeba hiyo mizigo watakaa adhabuni milele kuanzia majela kwa hapa. Nina ni vibaya vilioje. Ni vibaya vilioje kukaa katika moto wa jehanamu. Qur'ani inamalizia. Kwa mtu siku ya kiyama ukweli wa maneno. Kubeba mzigo hiyo. Badala ya kumtwika Bwana Yesu, nyinyi mnang'ang'ana nayo jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Qur'ani mimi nasoma. Ndiyo Biblia ikasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1:18 narudia. Wakorintho ni wa kwanza. Wa kwanza, asante sana mzee wangu nakuona. Wakorintho wa kwanza 1:18. 1:18. Haraka mwanangu. Haya ninayo. Safi. Hii hapa inasema hivi. Naiseme. Kwa sababu neno la msalaba. Kwa sababu wale wanakataa Yesu achafa neno la msalaba. Wanaopotea ni upuzi. Ni upuzi. Bali kwetu sisi. Wale wanaopotea wanaona neno injili hii ya msalaba tunazungumzia ni upuzi. Vile Waislamu wanasema ni upuzi Yesu atakufa. Hao watu ukiwaangalia wahurumie, maana wamepanda kufanyaje? Kupotea. Lakini sisi ambao tumekubali Biblia inasemaje? Bali kwetu sisi tunaokolewa. Ni nini? Ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio nataka tufuate nini? Kwa sababu hii Qur'ani ya ndugu zao wengine, maana jana swali ulizo hapa la maana sana katika Uislamu kwa madhehebu, maana Mkristo akakubali katika Ukristo kunayo. Mwalimu wa Kiislamu akakataa kujibu, ni wasaidia hawa Waislamu wako na madhehebu zaidi ya 73 maelewani. Dhehebu moja yao ni ya Qur'an nyingine, Qur'ani ya Madia. Fungua 5:118. Rudia. 5:118. Haya, 5:118. Soma tanbihi juu ya muda. Tanbihi inasema. Nasemaje? Kufa kwa Nabii Isa. Kufa kwa Nabii Isa. Kulikotajwa katika aya hiyo. Ndio. Unahakikishwa ya kwamba na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad mwenyewe alisema, ambao tumeanakili hapo juu. Ndio. Sehemu hii inaonyesha kuwa nini? Ni Nabii Isa. Eh, amekufa. Mzima hai. Nabii Isa amekufa, si hai kama wanavyodhani baadhi ya Waislamu. Waislamu wachache hapo leka sasa wanatusumbua kuanzia hii mzee na hii ingine. Anaona Qur'ani za zingine matamu, anajua hiyo mzee na anakaa uso kama ameramba bibu. Wewe kweli maneno haya yanajulisha kuwa Nabii Isa amekufa hakika kabisa. Si kama baadhi ya Waislamu, kama kiswahili mnaelewa, wanakataa hii maneno. Kuanzia mwalimu Yusufu hapa, lakini Yusufu
Uwanda inje ndio Muislamu, lakini ndani ni Mkristo. Wewe unacheza. Sasa namaliza kwa kuonyesha hivi, watu ni aina tatu wanaopinga kifo cha Yesu ndani ya Biblia. Wa kwanza ni wale wamepanga kupotea. Ukiona mtu amepanga kupotea usimfuate, maana anapinga Yesu achakufa. Wa pili, narudia, Mathayo 16 anza na 20:22. Soma haraka. Mathayo 16. Unijaza tano sasa hivi. 16. Haya sawa. 16 anza na 20 enda 22. 20. Inasema hivi. Mimi tutasoma hapa hiyo muongezee, mimi sina shaka nayo. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake Yesu wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi ya kwamba mpasa kwenda Yerusalemu. Yesu anatabiri na kupata mateso mengi. Ndio. Kwa wazee na wakuu wa makuhani. Naam. Na waandishi. Na kuuawa. Tena. Na siku ya tatu kufufuka. Yesu mwenyewe anajua atateswa, atauawa, atafufuka. Alafu mtu hapa ule kazazi amekula ugali vizuri na omena, anasema Yesu atakufa. Maliza andiko. Inazidi na kupata Petro akamchukua. Petro akamchukua Yesu. Akaanza kumkemea. Aje. Akisema, "La, hasha Bwana. Petro anapinga kifo cha Yesu. Yesu hutakufa. Hayo hayatakupata." Akageuka. Yesu akageuka. Na kauli ni moja ya kuambia watu wanaopinga kifo cha Yesu. Yesu akageuka akamwambia Petro, "Vipi?" Akamwambia Petro, "Aje. Nenda nyuma yangu Shetani." Barudi nyuma nani? Shetani. Maana mtu anapinga kifo cha Yesu anaingia saburi ya nani? Si unaona wewe? Au mzee amenifurahisha. Anaingia saburi ya Petro. Asante. Kwanza huyu akipatizwa utamuita Petro kwanza. Amependa jina. Huo ndio ukweli wa maneno. Kwa hivyo wapendwa, mimi namaliza hoja hizi. Walete andiko moja ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Yesu atakufa. Bas. Aya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina dakika 15, mwanzo nilipewa dakika 20 ya kumaliza Ukristo. Sasa Ukristo umekufa, nimekuja dakika 15 kwa ajili ya kuzika tu. Ni mazishi iliyobakia. Amesoma 16:23 Mathayo, anzia hapo. Mathayo 16 ndio 20 ndio 23 23 nianze hapo. Akageuka akamwambia Petro. Akageuka Yesu akamwambia Petro, tulia hapo kwanza. Petro ni Waislamu ama ni Wakristo? Wakristo. Akamwambia aje, Wakristo wanaoamini msalaba, nenda nyuma yangu. Nani? Shetani. Kwa hiyo yote mashetani mnaoamini hapo, mapetro wote. Kwa nini Yesu anawaambia mnaamini shetani, nenda nyuma yangu shetani? Kwa sababu hajatoa andiko hata moja ya kwamba Mungu anamwambia Yesu, nenda ufe kwa ajili ya dhambi za watu. Hakuna andiko hilo. Mimi nikatoa andiko, Yesu amesema si nyote mtakufa kwa dhambi yenu. Nikatoa Yohana 8:21. Turudie baba, Yohana 8:21. Kitabu cha Yohana. Yeye kwa sababu ni muongo akasema mimi nimetoa Yohana 8:24. Ni kwamba mimi sikiliza, sijasema hata 24. Mimi nimetoa Yohana 8:21. Hujaelewa? Kwa sababu unachokitetea ni muongo, umekuja tu kukurupuka. Akasema sijamaliza andiko, soma mpaka umalize. Inasema basi akawaambia tena. Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka. Yesu anasema anaondoka akiwa mzima, sio kuwawa. Nanyi mtanitafuta. Nanyi mtamtafuta, mnasema Yesu amekufa kwa dhambi yenu. Nanyi. Nanyi kina Kashmiri. Mtakufa katika dhambi yenu. Imeisha, itaisha. Imekusha. Kwa hivyo utakufa katika dhambi yako. Andiko imeisha, unasema sijamaliza wapi? Wewe zimaliza, anakimbia 24 anasema mimi nimesoma. Mimi sijasoma 24, nimesoma 8:21. Sikiliza vizuri kwa sababu hapo umeingia chuo. Inaitwa Ole Kasase Free University. Akasema hivi. Unajua mimi namsikiliza vizuri tu. Akasoma Qur'ani 18:11.
18, 11. Eh. Qur'ani. Ndio. Safi kabisa hii hapa inasema. Eh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Safi. 18:11. Ndio. Safi hii hapa inasema. Eh. Tukaziba masikio yao. Naam. Wakalala. Naam. Hawasikii habari yoyote. Safi. Katika pango hiyo. Kwa idadi ya miaka mingi. Achana nalo, nimesahau kidogo ya andiko. Nilikuwa sijaandika, nimeisikiza tu nikasema nitakuja kuisoma. 101 Qur'ani. Ngapi katoa? 9101. 111. 9101. Ndio. 9101. 9101. Twende vitu. Inasema. Hii hapa. 100. Hii hapa inasema hivi. Naam. Na wale waliotangulia wakawa wa kwanza. Safi. Katika Uislamu. Baba 20:100 sura Tuwaha. Inasema. Naam. Watakapojitenga nao. Safi. Basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama, watabeba siku ya kiyama mizigo ya madhambi, mizigo ya madhambi. Akasema hivi, kwa wale ambao hawataki kumpelekea Yesu mzigo wao, wao watabeba mizigo ya dhambi zao. Mimi hapa nataka nitulie kidogo kwa sababu nataka kila mmoja asikilize. Angalie ni Wakristo, sio kwamba na wakejeli, nataka niwaambie ukweli. Kila mmoja anaenda kanisani. Hii ni siku ya Jumapili. Pasta atakwambia kina Kashmiri. Watakwambia Yesu amekufa kwa ajili yako. Panda mbegu kwa ajili ya Yesu aliyechukua madhambi yako. Unapanda mbegu ukijua kwamba Yesu amechukua dhambi zako. Sasa baada ya kutoa sadaka, dakika 5 ikisha, wasichana wa kwaya wako hapa wanaanza kuimba. Na kila mtu atauchukua mzigo wake. Hebu nikuulize, kabla ya sadaka amekwambia Yesu amechukua dhambi. Lakini sasa yeye anakwambia kila mtu atachukua dhambi yake. Uone unachezewa akili. 6:5 Galatia. Biblia inasemaje? Yesu anabeba ama kila mtu atakuwa na lake? Kitabu cha Wagalatia 6:5. Hakuna dhambi hata moja Yesu anabebea mtu. Yaani wewe kama ni kuiba uibe wewe, uone msichana mtongoze wewe, upendane na yeye, umpeleke loji, uibe wewe, ufanye kazi mbaya, Yesu abebe dhambi? Wewe unasikia baba? Yaani akili haiwezekani. Dhambi yako unabaki nayo mwenyewe, utaenda kwa Mungu kuulizwa. Twende vitu. Inasema maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Rudia. Maana kila mtu, hata Kashmiri, atachukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu dhambi yako unabebana nayo. Hakuna Yesu. Yesu hakui gari ya county council anabeba uchafu wote, hapana. Yesu amewafundisha mtubu, muamini Mwenyezi Mungu basi. Sio kwanza kumsingizia Yesu mambo mabaya hapo. Alafu mimi nimefurahi. Yeye amekubali, hakuna sehemu Mungu alimtuma Yesu kufa kwa ajili ya watu. Hakuna hiyo andiko. Amesema ya kwamba Yesu, nimemuuliza kwa nini Yesu analia anamuomba Mungu. Machozi anatoa Yesu. Anasema Baba nitoe katika hili. Akakuja akasema kwa mapenzi ya Mungu Yesu lazima akunywe kikombe cha mauti. Mimi namuuliza Mungu, je, kweli umemruhusu Yesu akunywe katika kikombe cha mauti? Mungu anasema pasta ni muongo, Yesu hajakunywa. 51:22 Isaya. Kitabu cha Isaya 51:22. 51:22. Safi kabisa. Ndio. Hii hapa inasema hivi. 22 mwalimu inasema Bwana. Wako na Mungu wako. Bwana wako na Mungu wako. Awateteaye watu wake. Asema hivi. Ndio. Tazama ewe Yesu. Tazama. Hey. Nimeondoa mikononi mwako. Sijui kama anasikia. Hata anajifanya anasikia kwa Facebook. Tazama. Nimeondoa mikononi mwako. Kikombe cha kulevya levya. Safi. Hilo. Bakuli la kikombe cha hasira yangu. Huto. Hautokinywea tena hicho kikombe. Endelea. Nami. Nitakitia mikononi mwao wale maadui wanaotaka kukua. Wakutesao. Ambao wanakutesa.
waliokuambia nafsi yako safi inama tu upate kupita. Kwa hivyo Mungu ameondoa kikombe katika mikono ya nani? Ya nabii Yesu. Na Yesu aliomba akamwambia Baba niondolee, na Mungu akamsikia akaondoa. Sasa hapo ndio wapi ujeelewa. Akakuja niliposoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu anawaambia mnatafuta ishara wala hamtapata ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Akasema hiyo ishara sio kufa na kufufuka, bali ni siku tatu, inahesabiwa masiku tu, sio mambo ya Yesu kufa. Kwa hivyo kama sio mambo ya Yesu kufa, ishara ya nabii Yona, Yona hakufa. Yesu anamwambia ishara yangu ni kwamba nitakuwa kama nabii Yona. Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo nami nitakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Na nikapafanua, hapa ni ardhi, huko ni mbingu, hapa katikati ndio inaitwa nchi ya Kenya. Yesu hajasema ndani ya ardhi, amesema moyo wa nchi, na moyo siku zote ni sehemu zenye uhai. Kwa hivyo Yesu anasema nitakuwa katika moyo wa nchi, maana yake yako hapa hapa duniani. Kwa nini yako hapa hapa duniani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimsaidia. Yesu alikuwa na tabia ya kugeuka sura. Watu wakikuja kumshika amegeuka sura, anafanana na mtu mwingine. Biblia inaelezea 12:36 Yohana, usisome. Biblia imeshaelezea kwamba alikuwa anabadilika sura mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu watu walitaka kumuua Bwana Yesu. 7:1 kitabu cha Yohana. 7:1. Naam, ama soma 5:10-16. Hii aya ambayo anairudia ya kwamba hizi ni kitabu cha Ahmadia, lakini vile vile tunamjibu. Hii aya aliyorudia, Mwenyezi Mungu anamuuliza Isa, ni siku ya kiyama. Ni siku ya kiyama, sio sasa hivi. Ni siku ambayo watu wamefufuliwa. Yesu anaulizwa maswali na Allah, anamuuliza Yesu, aanta kulta linnasi takhuduni wa ummi ilaheini, wewe uniambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa waungu. Lakini yeye anakuja kusema ni ya sasa hivi. Hiyo ni kitu cha siku ya kiyama, baada ya Yesu kurudi akafa kifo cha kawaida. Na nashukuru Mungu, ile Qur'ani ya kwanza ya Mashia aliposoma ilikuwa kifo cha kawaida, sio kifo cha msalaba. Akatoroka hiyo akakuja kwa nyingine kwamba Yesu amekufa uhakika. Kweli siku ya kiyama kila mtu amekufa uhakika, hakuna atakayebaki, hata mimi niko hai. Lakini siku ya kiyama mimi nimekufa ndio nikafufuliwa. Soma baba. Inasema ndio. Sikwambia lolote. Naam. Ila yale aliyoniamuru. Naam. Ya kwamba mwabuduni ya Allah. Mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Hii ni siku ya kiyama. Basta acha kudanganya watu. Qur'ani sura ya 5, sura An-Nahl 116 haihusiani na mambo ya msalaba na nini. Aya ambayo inahusiana na msalaba na kusaidia kwa Qur'ani, kama hujui, 457 Qur'ani inahusiana na msalaba, iko wazi. Alafu mwalimu, kuna baadhi ya maelezo anayapenda sana. Hebu soma. Ni hapa chini. Naam. Inamalizia kwa kusema, ndio. Kama kusadiki Nabii Isa, kama wewe unaamini hii ni Qur'ani aliyokuja nayo yeye, amepanda mbinguni, kama unaamini kwamba Yesu amepanda mbinguni, kuna faida yoyote? Kama unaamini kwamba Yesu kwenda mbinguni kuna faida kwako, basi wampata wa Kristo. Safi. Ingawa kwa hakika hata kwa jambo hili iliyowatia katika kufuru kubwa na hasara. Kumbe hii msalaba imewatia wa Kristo katika kufuru na nini? Ina hasara kubwa. Nini hasara mmepata? 15:15 Wakorinto wa kwanza. Ni hasara kweli. Twende vitu. Wakorinto ni wa kwanza. 15 hii hapa. Ndio. Inasema. Naam. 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 Inasisi. Inasisi. Ndio. Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Safi. Kwa maana. Ndio. Tulimshuhudia Mungu ya kuwa. Alimfufua Kristo. Ambaye hakumfufua. Kumbe Biblia inasema hakufanyeje? Hakumfufua. Kumbe kuna watu ambao ni mashahidi wa uongo wa Mungu, wanasema Yesu amefufuliwa na Mungu. Wanakuwa mashahidi wa uongo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu wanashuhudia Mungu alimfufua nani? Kristo. Ambaye hakufanyeje? Hakumfufua. Endelea. Ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana. Kama wafu hawafufuliwi. Kristo naye. Hakufufuka. Asante, endelea. Na kama Kristo hakufufuka. Kama Kristo hakufufuka.
imani yenu ni bure. Bure kabisa. Imani bure. Mungalimo katika dhambi zenu. Bado dhambi unayo, hakuna aliyebeba Yesu. Hii ni Biblia. Wewe Kashmiri, ukisoma hivyo tunavyosoma sisi Biblia vizuri, utajikunakuna. Si usome tu watu wapate faida. Mbona unarukaruka unaanza mambo mengine ambayo hayana msingi wowote? Qur'ani imeshaweka wazi, Biblia imeshaweka wazi, Yesu kwenda msalabani hakuna. Na ndio maana Qur'ani inasema 457 sasa. 457. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahu. Twende vitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Na kwa ajili ya kusema kwao. Na kwa ajili ya kusema kwao. Sisi tumemuua Masihi Isa, mwana wa Maryam. Safi. Mtume wa Mungu. Naam. Hali. Hali. Hawakumuua. Mungu anakataa hawakumuua. Hawakumuua. Ndio. Wala hawakumsulubu. Wala Yesu hakusulubishwa. Hali. Hali. Walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Hali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa. Wale waliohitilafiana katika hakika ya kusema kwamba wamemuua Nabii Isa. Wamo katika shaka na leo jambo hilo la kusema kauawa. Kumbe mambo ya msalaba wako na shaka. Wako na shaka sana. Tunaangalia kweli Biblia iko na shaka ama haina shaka. Kwa mujibu wa Biblia ambao wanasema Yesu amekufa. Je, wako na shaka au hawana shaka? Mwalimu wangu, ndio. Nifungulie kitabu cha Marko. Ehe. Marko, ndio. 15:25. 15:25. Angalieni shaka ambayo Qur'ani imezungumza kwamba mko katika shaka. Hamna uhakika. Twende vitu. Inasema, ndio. Basi. Basi. Ilikuwa saa 3. Inasema ilikuwa saa 3. Hii Biblia Marko anasema Yesu alisulubishwa saa 3 asubuhi. Tunamuuliza Yohana, je, ni kweli 19:14? 19:14 inasema? Ndio. Inasema hivi? Ndio. Nayo. Ilikuwa maandalio ya Pasaka. Safi. Yapata saa 6. Kumbe hii Yohana anasema Yesu alikuwa anasulubiwa saa ngapi? Saa 6. Na Marko anasema Yesu anasulubiwa saa ngapi? Saa 3. Na Qur'ani imesema wako na shaka nalo jambo hilo. Hiyo ndio Qur'ani imemaliza. Kwamba shaka ni wazi tunaona. Kwamba mko na shaka nalo, hakuna uhakika wowote. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasemaje? 458. 458. Safi kabisa inasema. Anza 57 hapo mshamsho uende 58. Inasema. Naam. Wako katika na kwa hakika wale waliotilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa. Wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Hiyo shaka tumeona. Marko anasema amesulubiwa saa 3, huyu anasema hapana, ni muongo. Huyu amesulubiwa saa 6. Unless kuna Yesu wawili. Na Luka ana version yake na Mathayo ako na version yake. Mwingine anasema ni saa 9. Kwa hivyo wote wako shaka, endelea. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili. Wao kabisa hawana hakika juu ya jambo hili. Na kuwa kweli wamemuua Nabii Isa. Kwamba ni kweli wamemuua Nabii Isa. Isipokuwa wanafuata dhana tu. Isipokuwa wanafuata tu mafikiria ya watu. Dhana tu, endelea. Na kwa yakini. Na kwa yakini. Na kwa yakini. Ndio. Hawakumuua. Hawakumuua. Biblia imeshamaliza. 32 Kumbukumbu la Torati baba, 29. Kumbukumbu la Torati. Ndio. 32. 29. 29 hii hapa. Ndio. Inasema. Laiti. 32:39. 32:39. Ndio. Fahamuni sasa ya kuwa. Fahamuni sasa ya kuwa. Mimi naam. Mimi naam. Mimi ndiye. Mimi ndiye. Wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Mungu anakuambia hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Na uwa mimi. Rudia. Na uwa mimi. Kumbe Mungu ndio anafanya nini? Anauwa yeye. Anayeuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ambaye ni Biblia inasema Mungu anasema mimi naua. Nataka tu andiko moja. Biblia iseme mimi nimemuua Yesu msalabani. Mungu mwenyewe ndio afanye hiyo kazi. Kwa sababu anasema yeye ndio anauwa. Kwa hiyo tuletee andiko inayosema kwamba Mungu alimuua Yesu. Kama hakuna na kupunguzia makali isikuwe ngumu sana. Tupate andiko moja Yesu, Mungu anamwambia Yesu, enda ufe kwa ajili ya watu. Kama hakuna, tupate hata ya tatu. Yesu anasema jamani, nimekuja duniani nife kwa ajili ya dhambi za watu. Biblia inasema Yesu mwenyewe ako na dhambi, vipi akufe kwa ajili ya dhambi za watu? Yake nani atabeba wakati anabeba ya wengine? Biblia inasema Yesu ana dhambi.
Sasa kama ana dhambi yake ilibebwa na nani ili yeye akuja bebe ya kwenu? Imekwisha. Ah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, mada imeisha. Sasa ni wakati wa maswali. Walioanza walikuwa ni Wakristo, na sasa maswali Waislamu ndio wanaanza kuuliza. Muislamu yote mwenye swali kwa mada ya leo, je, Yesu kafa kwa ajili ya hawa ndugu zetu wa Kristo? Ndio ilikuwa mada iko hapa. Kama msikiliza vizuri, kwa hiyo tunaomba Muislamu aje aulize swali, kujibu, kuuliza dakika 2, kujibu dakika 5. Haya. Mwanangu vipi? Wewe unajitayarisha hivyo au? Nipo sana nikujaja. Yaani uulize au. Muislamu gani yako na swali kuhusu kifo cha Yesu? Na mchungaji alisema akipewa andiko atasilimu, amepewa maandiko kibao, naona bado amekaa kwa kiti. Nani ako na swali katika Uislamu? Kama hakuna, tunampa mwalimu aulize. Haya, maswali hapa yako mengi. Tayari nimeshampatia 3, lakini hiyo itatajibu kwa muda wake wa nyongeza. Mimi hapa nimekuja kuuliza swali tu. Nani hapa ni nani ya kitabu cha Yohana? Kitabu ni cha Yohana. Nani? 44. 44 mwalimu. Ndio. Hii hapa inasema. Nyinyi. Naam. Ni wa baba yenu Ibilisi. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ni Yesu anasema, sio Muislamu amesema, ni Yesu. Endelea. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Na tamaa za baba zenu ndizo mpendazo kuzitenda. Endelea. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Na tunaambiwa huyu Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Tulia. Yesu sio muongo. Na Biblia sio uongo. Wamesema ukweli. Kwamba muuaji tangia mwanzo ni Ibilisi. 2:13 Tito. Tito 2:13. Ndio. Tito 2:13. Naam. Safi kabisa hii hapa. Inasema. Naam. 2:13. Tukilitumainia muda baba. Haya, 2:13. Tito. Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Asante. Na ufunuo wa Yesu Kristo. Mungu mkuu. Soma vizuri. Chukua yote. Tito 2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka safi na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo safi, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Tunaambiwa Mungu ni mmoja. Na Biblia inasema huyo Mungu mkuu ni Yesu. Na Yesu anasema muuaji ni Ibilisi. Swali yangu ni je, Mungu mkuu Yesu aliuliwa na Ibilisi au Yesu alitudanganya akisema yeye akisema kwamba Ibilisi ni muuaji? Salamu alaykum. Aya, 1, 2, sawa. Yohana 10, anzia 17. Kitabu ni kwa hakuna cha swali hapa. 10:17. Soma leo mwanangu. 10:17. Pia ameuliza swali kubwa sana. Soma. Inasema, Ndiposa baba anipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina utoa uhai wangu kisha ili ni utoe tena. Endelea. Hakuna mtu aniondoleaye. Hakuna nani? Hakuna mtu. Wala shetani hawezi kutoa wewe wa nani? Naona huyu. Endelea. Bali mimi na utoa mwenyewe. Yesu na utoa mwenyewe. Nami nina uwezo wa kutoa. Agizo nini? Ninao na uwezo wa kutoa tena. Naam. Agizo hilo mimi na nilipokea kwa baba. Sasa. Wala usijini shetani alimu. Mfano, wapenda jambo la hizi tu. Hata hao mashehe wanakaa hapa, unajua yeye anahuzunika kile uliongea, maana ulikufuru. Huyu hata asipouawa atakufa ama atakufa. Utakufa tu. Lakini mtu akikuua haitakuwa lawama kwake, maana anaingilia mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema hakuna nafsi inaweza kufa bila amri ya Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu anakubali.
Shetani hawezi. Jamani ameuliza swali la maana sana. Rudia nane, rudia kumi, kumi na saba. Huyo shehe asikie vizuri. Kumi, kumi na saba. Rudia. Ndiposa. Yesu akawala na shetani. Soma. Ndiposa. Hey. Baba anipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu. Hey. Na utoa uhai wangu. Yesu anatoa uhai wake mwenyewe. Ili niutoe tena. Tena achukue. Hakuna mtu aniondoleaye. Yaani hata shetani hata hakuna mtu anaweza ondoa kwa sababu katika Yohana 5:25 Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ondolewa na nani? Ovyo. Maliza. Inazidi na kusema. Eh. Hey. Nami nina uwezo wa kutoa. Safi. Nina uwezo wa kutoa tena. Naam. Agizo hilo mimi nalipokea kwa baba yangu. Yesu mwenyewe kuna uwezo wa kutoa bila kuna Mungu mmoja akifa hawezi kufuka. Nawadhihirishia 8:24 kitabu cha Qur'ani. Kama Mungu Yesu yeye alikuwa akafufuka. Kuna Mungu mwingine hapa sio anaona nani. Yeye akifa kufuki. Soma 8:24. Yaani hapo ukienda popote na kufuata hapo hapo. Soma 24 inasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mliamini, ndio muitikieni Mwenyezi Mungu. Naam. Na mtume wake. Ndio. Anapokuitieni katika yale. Ndio. Yatakayokupeni uhai. Naam. Wa duniani na akhera. Ndio. Wateni amri zake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Naam. Na makatazo yake. Endelea. Na jioni ya Na jioni ya kwamba Waislamu Mwenyezi Mungu. Sikiza wewe shehe. Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaingia kati ya mtu na moyo wake. Na moyo wa huyo mtu mara akafa. Kisha Mungu atakuja. Anakukutana wapi? Ona hawa. Kama inawezekana. Na kama akija, wapenda naomba mnisikilize vizuri. Kama si Mungu, maana wanapinda ulimi, wanasema Mungu akiingia kati ya mtu na moyo wake, huyo mtu ndiye anakufa si Mungu. Swali laja. Mungu wa Waislamu akiingia ndani yako unakufa. Mungu wa Wakristo akiingia ndani yako unakuwa uzima kisha unakuwa nao tele. Chagua Mungu utakata. Mimi anakaa sumu akiingia ndani yako unaenda ama Ile Waislamu yeye atakaje kweli? Kisha huyo huyo mwalimu yariki akasema hivi aliposoma katika alirudia Mathayo 16:21 Yesu aliita Petero shetani. Akasema Petero ni nani? Mkristo. Kwa hivyo Mkristo ni alikuwa nani? Na juzi akitufundisha alisema wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Tukuelewe kipi wewe? Unajielewa au? Ndio naona watu wanacheka maana uliwadanganya. Waislamu na uongo ni kitu moja, huwezi tenganisha. Alisahau huyu. Alafu akaja akatakajua Isaya 51:22. Sikia mimi Waislamu wanasoma Biblia kiKurani Qurani. Soma nishuke ile ya mwisho. Isaya 51:22. 51:22. Eh, haya safi. Ndio. Bwana Bwana. Eh, Bwana wako na Mungu wako. Naam. Awatetee watu wake. Safi. Asema hivi. Asemaje? Tazama. Nimeondoa mkononi mwako. Eh, kikombe cha kulevya levia. Sasa hii kikombe cha kulevya ndio Yesu alipewa. Maana kikombe huyu mtaja na muongo. Alisema kikombe Yesu alipewa ni cha mauti. Hiki ni cha kulevya. Hivi viko pamoja? Kwani walimu na tetea walimu waongezewe mshahara kama wanakonga na wanafunzi aina hii kwa klasi. Yaani nimekuachia karatasi hapa ndio usitoe andiko ambalo sijatoa. Utoe kile ambacho umeulizwa. Mimi jamani nimeuliza swali ndogo sana. Na majibu yake sikilizeni. Ili mjue nini wa Kristo mnachezewa. Mimi nimeuliza hivi. Yesu anasema muuaji tangia mwanzo ni Iblisi. Na Biblia Tito 2:3 inasema Mungu mkuu ni Yesu. Hapa kuna muuaji Iblisi na kuna Mungu mkuu Yesu. Nikauliza kama unaamini Yesu kafa na muuaji ni Iblisi. Je, Mungu mkuu ameuliwa na Iblisi? Majibu aliyonipatia amekuja akasema Yesu
Mungu amempatia uwezo wa kutoa nafsi yake na kutoa tena. Kwa lugha fupi ambayo tutaweza kuelewana, anatuambia Yesu amejiua. Kwa maana yake anatuambia Yesu ametoa nafsi yake na ana uwezo wa kuitoa tena. Maana yake anaweza akaiondoa na anaweza akarudisha. Kwa hivyo Yesu amecommit suicide in simple terms. Mimi nataka nimsomee andiko moja alafu niende kwa Qur'an. Pale anaposema Mwenyezi Mungu anaingia baina ya mtu na nafsi yake, nikufundishe kwa sababu wewe bado mtoto mdogo, mwili tu ndio kubwa. Bwana eh? Mwalimu wangu, ndio. Twende katika kitabu cha Ufunuo Yohana 13:8. Kitabu cha Ufunuo Yohana. Ndio. 13:8. Ninayo. Hii hapa inasema, yaani kufa kwa Yesu iko njia mingi. Paka kuna Yesu mwingine alijichinja. Wewe uniambie huyo alijichinja naye vipi? Kichwa yake mlipata ama alikata akatupa? Twende vitu. Inasema, na watu wote wakao juu ya nchi. Safi. Watamsujudu. Ndio. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Safi. Cha mwana kondoo. Cha mwana kondoo ambaye ni Bwana Yesu aliyechinjwa. Kumbe kuna Yesu aliyefanya nini? Aliyechinjwa. Kumbe kuna Yesu aliyefanya nini? Aliyechinjwa. Na kumbe kuna Yesu mwingine anajitoa nafsi yake mwenyewe. Na kuna mwingine Yesu mwingine alisulubiwa. Gani ya ukweli? Ndio maana Qur'ani inasema wako na shaka. 8:24 Qur'ani. 8:24. Qur'anul Karim. Yaani leo tunaichezea Ukristo kama draft. Nani atapasta hizi kutetea? Kwa sababu huwezi kutetea, utatetea ni kitu ambacho hakuna. 8:24. Ninayo. Inasema. Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Safi. Anakukujieni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri. Ndio. Wa duniani na akhera. Safi. Fuateni amri zake. Ndio. Na makatazo yake. Ndio. Najueni ya kuwa. Sikilizeni, najueni ya kwamba Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu. Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake. Yaani Mungu anakuja kati ya wewe na moyo wako, anaseparate wewe na moyo wako. Mara yule mtu akiseparatiwa moyo wake, mara mtu huyo anakufa. Basi yule mtu anakufa, lakini yeye anabadilisha anasema mara Mungu anakufa. Mungu wa Qur'ani sio kama nyinyi bwana, wa kuchinjwa, wa kuwekwa kwa msalaba, wa kupigwa kofi, wa kujiua. Hatuna Mungu feki kama huyo. Mungu ambaye anauliwa na ibilisi. Tatizo shule. Hatuna Mungu kama huyo sisi. Usikuje. Unajua, ukitaka kujua mtu muongo, ukimwona mwizi akipita hapa anatoroka, hata yeye ataambia watu mwizi ili watu wasimshike. Hata kwa sababu yeye amekubali Mungu wake akikufa, anatafuta hata Mungu wetu akufe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tafuta sehemu nyingine ya kujificha, huwezi kujificha katika uwanja huu. Hiyo imekwisha. 52:51-52 Isaya. Angalieni hii andiko. Na yeye anasema kwamba hoi kikombe cha kulevya, nataka tumalize. Niliacha hiyo andiko maksudi kwa sababu nilijua atakuja. Alafu nimalize uone kama sio Yesu. Ukae hapo unajishika ndevu naona. Ah, inasema? Bwana. Yaani Bwana wako na Mungu wako. Awatetee watu wake. Asema hivi. Tazama. Nimeondoa mkononi mwako. Ndio. Kikombe cha kulevya. Safi. Niloba kule. La kikombe cha hasira yangu. Na wasomi wote wa Biblia wanasema injili ziko nne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kama kuna injili ya tano ni Isaya. Maana yake ni kitabu kitukufu sana kwa Wakristo wanajua. Mimi sisemi sana. Endelea. Anasema huyu sio Yesu. Endelea tusikie kama sio Yesu. Twende vitu. Kikombe cha hasira yangu. Ndio. Hautakinywa tena. Mungu anamwambia hutokinywa tena. Endelea. Nami. Nitakitia mkononi mwao. Wakutesao. Endelea. Waliokuambia nafsi yako.